Mount Royal Villa hapa. Nipo na Shafi. Ah! Wewe Shafi! Oda! Ondoke huko mbele. Mimi lakini Shafi anatoroka. Anatoroka. Ngoja mshana kujitetea kwa nini baba? Akataki tamaa huyu. Toka. Pato. Simbiza kaka huyu, achana naye. Yaani wa maisha yangu. Wewe ni mfuatiliaji wa maisha yangu. Wewe Shafi! Go! Nilikuwa nimeenda kwa ajili ya kufua. Nguo zako zikichafuka na kufulia. Sikiliza Shafi. Kama sitaki kufulia unashindwa kufulia. Mount Villa. Angalia nikafulia sehemu nyingine. Angalia unavua. Angalia unavunifanyia nini? Angalia na. Na mambo na bora sio ngisa mbona mimi nikipata ajali. Yaani wewe ndio ni chanzo cha kuanza kuni. Mimi nilikuwa maana mimi nilikuwa nimeshaka niko kawaida ile kukubali kukaa Iringa. Unaning'ang'aniza mtu unajijua una bawasiri. Ah, ikitumbuka na wewe unaona ni unaumwaga bawasiri. Unashindwa kuvumilia hata. Yanashwa kuvumilia hata ifike tu. Ifike tu nyuma. Mabadala ya nisho. Wenda. Rudi shotelini pa. Unaenda wapi? Unakimbia unaenda wapi? Asa mtu. Sasa bodaboda zafikisha Dodoma. Unakimbia unaenda wapi? Asa mama ndio mwendo unaleta. Vumilia shoni Jumamosi hapa. Vumilia hapa Iringa tunaondoka. Asa kwa unanishiba kwa nini nimeiba jamani? Acha hivyo. Unatoka kiasa utoka nenda. Kwa hiyo anaomba hapa mlinga. Turudishe mwanzo vile hapo. Sasa turudishe mwanzo. Sasa mimi nilikuwa natakiwa niende sehemu ya kufua. Kufua nini? Si sehemu ya kufua si nguo. Kwa nini unafua anafua kama mzee? Mtu anajiona wewe ni mwanamume wa asili. Ukafua nini? Jamaa wa gari, embe. Wewe nini? Ukaniacha kaja hilo. Safi. Twende mwanzo. Mimi naangaika Safi. Naanza kushikwa kama mwizi. Naanza kushikwa kama mwizi. Ni mamosi tu hapo unashindwa kuvumilia. Mtu upo Iringa. Unashinda kuna nini Iringa? Hadi tuwe mawili mawili. Unashinda kuvumilia. Tuingia. Tuingia mwanzo. Yaani unakuleta sehemu hoteli nzuri kama hii, unashinda kuvumilia. Unashinda kuvumilia. Unashinda kuvumilia. Unatoroka toroka kila saa. Hiyo hoteli ya kistaa kabisa. Unashinda kuvumilia. Unashinda kaa hapo katulia, unaenda wapi? Unaenda wapi? Tulia hapa. Na leo nitakufunga kamba mpaka Jumamosi kwenye show. Sasa unifungaje kamba? Nitakaje mimi hapa jamani? Nitakufunga kamba mpaka Jumamosi kwenye show. Eh. Twende ukakae chumbani.